Okumbe hizi results zenyu zinaangaliwa aje? Sawa sema nini? Results zetu si zinaangaliwa na macho? Ati nini? Hai wewe hizi zetu haziangaliwi. Hai, na sasa mtu atajua aje marks zake? Mtu anatafuta ule invigilator alikuwa anamsimamia na muuliza alipata marks ngapi? Hizi zetu haziangaliwi. Ai, hiyo sijaisikia maishani, na sasa nikuulize, utatoa wapi mwenye alikusimamia mtihani? Hadi mimi sijui, ndo hadi hapa naona besti yangu ananiambia, ule invigilator alikuwa anatusimamia, alikula githeri ya shule na hakutema kitu, na unajua tu vile inakuanga imejaa mawe. Sasa hii nasikia kwa India anafanyiwa surgery. Sasa utapata grade zako juu kuna nyangu milimeza mawe iko India. Ah, mimi niko sawa, hii maisha ni connections, siwezi kosa kazi. Wacha nipigie serikali niwaulize kenye inaendelea. Ya shukuru tu mtoto wake amaliza shule na maisha isongi. Sasa sasa mungu ni ya nini? Baba unadu? Napiga na inuanuanu waniambia kwa nini waliacha kutuma results za watoto kwa simu. Hai baba unapiga na inuanuanu kwa nilifanyia mtihani jela. Ha? By the way, wewe ulifanyia mtihani shule. Mbona huko na point na usemi? Wacha hadi nipigie baba Kevo ni muulize kama Kevo amepata results zake. Simagua tu announce mwenye atapatikana akiulizia grade ya mtu afungue maisha. Aa, mbona hapa naona wamenitumia? Ngoja nione. Naona wanasema ati Kcse results are out, sijui send ya index number. Ukumba index number yako ni? Baba, ani conman utakoniwa. Hawaniitishi pesa, wewe niambie index number yako. Hai, mimi sikuwa shule akipeana index number. Unajua ndapigia class teacher? Hai, na simpigii umuulize. Unadhania sitapiga, wacha nipige. Awashindangu. Hata naona shule imenitumia results zako. Ini hesabu unapata hii, yani unashinda hadi kuongeza numbers. Kia huyu ati kuongeza numbers, kwa nimetoka kufanya interview ya class 2. We baba tu wawezi elewa, wachana tu nayo. We shukuru tu Mungu sijui hesabu, so siwezi kuwa conman. Total grade naona umepata ni maina, sasa wewe nakupeleka hapi. Nipeleke out to Dubai. Ati Dubai, kwani akili yako imeslide kwa kisogo, I will send you back to your father. Thank you.